kushusha baraka. Sasa vyote hivyo hata hufanyi, utoi tu hata fungu la 10, madirisha yawe wazi. Unajua ukitoa fungu la 10 utoi sadaka, ndugu, ukutani na baraka, maana madirisha yanakuwa tu wazi. Lakini kinachosababisha baraka zishuke ni dhabihu. Utoi alafu nalalamika uchumi wako umepigwa. Nini kusaidieje mwanangu? Maana uchumi umepigwa. Nikamwambia mimi sijakupiga. Ndio jibu nilimjibu. Mimi sijafanyaje? Sijakupiga. Mtafute aliyepiga uchumi wako, katengeneze naye. Tukaachana. Haleluya. Isaya 12:1-6 tusome kwa haraka. Inasema, na katika siku hiyo utasema, e Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeuka mbali, nawe unanifariji moyo. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana, kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Tunaona haya maneno makuu ambayo mtumishi wa Mungu Isaya anazungumza. Anasema, na katika siku hiyo utasema, e Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe umenifariji moyo. Neno la Mungu ni faraja. Neno la Mungu linatufariji. Neno la Mungu linatutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kila kitu. Hili neno ni neno kubwa sana. Ukifika nyumbani ukalisome. Ni neno la shangwe. Amesema mtateka. Anasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Maji ni neno la Mungu. Neno la Mungu linatupeleka kwenye baraka. Neno la Mungu linatupeleka kwenye mafanikio. Neno la Mungu linatupeleka kwenye furaha. Neno la Mungu linatuingiza kwenye shangwe. Amen. Linatupeleka kuishi maisha ya kufurahia wokovu. Wokovu sio huzuni. Wokovu ni furaha. Wokovu ni ukombozi ambao Mungu anatukomboa, anatufungua vifungo vya namna mbalimbali vinavyotufanya tusiweze kusimama kuweza kumtumikia Mungu kwa furaha. Malaki 2:13-14. Tena mnatenda haya, nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini nyinyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye mwenzako na mke wa agano lako. Tunaona hapa Malaki jinsi ambavyo anazungumza. Anasema wala hajaweza kuikubali dhabihu yako iliyotoka kwenye mikono yako. Anasema kwa sababu umemtenda mambo ya hiana mke wa ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa amezungumza vizuri sana jinsi ambavyo ndoa pia jamani inahitaji kuwa ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani, ndoa yenye utulivu. Amen. Lakini hapa Mungu anakataa. Anasema siwezi kuipokea sadaka yako.
jinsi unavyoishi na mke wako, kwa jinsi unavyomtendea mke wako, kwa jinsi unavyomtendea mme wako. Hata sadaka yako sijaipokea, kwa tabia ulizonazo, kwa mwenendo ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ingawa yeye ni mke wa ujana wako, ili Mungu aweze kutukubali, aweze kujibu maombi yako, hakikisha ndoa yako iko salama. Mwingine kwa ujeuri kabisa, yani ni mjeuri kabisa, amekosana na mume wake, huyo hapa na sadaka. Kakosana na mke wake, huyo hapo. Atengeneze sadaka yako, Mungu haipokei. Unapoileta hakikisha umetengeneza madhabahu kuu ni kule nyumbani, maana huyo ndiye uko naye kila siku, unaishi naye kila siku. Amen. Esta 9:19, utasoma 19 afu Luke 22. Inasema, kwa sababu hii Wayahudi wa vijijini wakaao katika mji usio na boma huishika siku ya 14 ya mwezi wa Adari kuwa ni siku ya furaha na karamu, sikukuu ya kupelekeana zawadi. 22, ambazo ni siku Wayahudi walipojipatia raha mbele ya adui zao, na mwezi uligeuzwa kwao kuwa furaha badala ya huzuni, na kuwa sikukuu badala ya kilio. Wazifanye siku hizo ziwe za karamu na furaha, za kupeana zawadi na za kuwapa maskini vipawa. Baada ya Wayahudi kupita mahali pagumu na baada ya kushinda, ndipo tunaona Wayahudi wanafurahia ushindi. Amen. Wanafurahia ushindi wakati ule wamefunga na kuomba. Mungu amejibu maombi yao, wamemshinda adui yao. Ndipo sasa wanaingia, wanasema kwa sababu hii Wayahudi wa vijijini wakao katika miji isiyo na maboma hushika siku ya 14 ya mwezi